Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome to Gen X Online TV. I hope you well and ready for Caf Champions League game today. There are going to be games today, and I will make sure that you get quick update. Please do like and subscribe to my channel to get all update. Thank you so much. Ikiwa michuano ya kombe la Caf Champions League ikiendelea na katika siku ya leo ikiwa ndo kama tamati katika hatua ya makundi kuelekea robo finali. Sasa timu ya Zamalek leo itawakaribisha timu ya Teungueth ambayo inatokea kule nchini Senegal. Moja kati ya mchezo mkubwa sana ambao utakamilisha ile ratiba ya hatua ya makundi. Na huu mchezo utachezeka majira ya saa moja kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Tutaona Waarabu hawa dhidi ya hawa wa Afrika wa Magharibi, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa muda huo wa saa moja. Kwako tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele, wakati ni huu, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari na matukio mengi sana kutokea hapa ndani ya Gen X Online TV. Mina hope kubwa tu kupitia wewe kwa sababu hii ni sehemu ya habari, lakini pia vile vile kutoa burudani na michezo tofauti ambayo inachezeka katika bara letu la Afrika, lakini pia vile vile na duniani kwa ujumla. Wakati ni wako, subscribe, like na comment ili uweze kupata habari, matukio, lakini pia vile vile na mambo mbalimbali haswa ya kimichezo. Ebana, ciao.